Alright, I'm gonna name Swahiba San Jiriwa and this is Jiriwas TV. Kama dawa na kusogezea hili hapa. Mwaka 2021 ni mwaka wa midundo, mwaka wa mikito ya hapa na pale. Tukizungumzia bongo na nje ya bongo pia tunaona kwa hapa Tanzania wasanii kama Lava, Leivani na wengine wameweza kuachia album zao ambazo pia zinaendelea kufanya vizuri katika platform mbalimbali. Lakini wengi walikuwa wanajiulizia sana kuhusu ukimya wa DJ KHALED katika kutoa hiti zake zilizopita, na mpaka sasa ukimya umezidi kuwa ni mrefu mno. Tukiangalia moja katika kazi ambazo waliziachia ni mara ya mwisho ilikuwa ni ameachia ngoma kati ya DJ KHALED akiwa amemshirikisha Drake. Ngoma inaitwa Popstar ambayo kwa sasa ina miezi 7 kupitia mtandao wa YouTube. Total views milioni 193 kwa muda wa miezi 7 katika mtandao. Lakini hakuishia hapo tu, amekuja kivingine ambapo amekuja na album yake inaitwa KHALED ambayo ameachia takriban nyimbo zisizopungua 12. Na nyimbo hizi 12 tumeona ameziachia katika mfumo wa audio, lakini pia amewashirikisha watu mbalimbali ambao ni maarufu pia ili kuweza kubrand nyimbo zake na ziende viral zaidi. Umeona ni akili ambao ameitumia sana kuachukua watu ambao wana jina kama yeye, kuwashirikisha katika album yake ili kuweza kusongesha zaidi muziki wake. Tukiangalia moja katika ngoma ambazo ameziweka kwenye hizo ngoma 12, ngoma ya kwanza kabisa ni DJ KHALED ambaye amemshirikisha Cardi B, nyimbo inaitwa Big Pepper ambayo kwa sasa ina total views kwenye mtandao wa YouTube 846,000 na chenchi zake pia. Halafu pia nyimbo namba 2 ni DJ KHALED kamshirikisha Nas, kamshirikisha Jay-Z, Rolls, alafu pia kamshirikisha Harmonize. Katika nyimbo hii ameweza kuimba vizuri sana, ameweza kuipangilia vizuri, mwenyewe ukisikiliza inakuwa vizuri, ingawa ina kahuzuni fulani mno. Lakini jina la nyimbo inaitwa Soli, ina total views 149,000, kidogo mapokezi si makubwa sana. Lakini pia nyimbo inayofuata ni DJ KHALED kamshirikisha Lil Wayne na Jeremiah, nyimbo inaitwa Thankful. Hii nyimbo pia imegongwa vizuri, imekutana mafundi hapa, ina total views 793 kwa siku moja ambapo wameziachia siku ya jana. Lakini pia nyimbo inayofuata ni nyimbo ya DJ KHALED akiwa amemshirikisha Lil Baby, Neil Dark, pia nyimbo inaitwa Every Chance I Get ambayo ina total views milioni 1.2, ndio ambayo imeshika hatamu zaidi, yani imekubalika mno kuliko hata zote zilizoko hapa katika hii listi ambayo tunaiona. Lakini pia nyimbo nyingine ambayo imetoka ni DJ KHALED ambaye kamshirikisha Baju Banton, pia kamshirikisha Capritones, pia humu ndani tumemwona mtu kama Bounton Killers pia ameshiriki humu, nyimbo inaitwa Where You From. Nyimbo ya 6 ni DJ KHALED kamshirikisha Bryson Tira, HER, alafu pia kamshirikisha Meek Mill ambao nyimbo inaitwa I Can Have It All. I Can Have It All. I Can Have It All ndo nyimbo ambao ina total views 386,000. Nyimbo namba 6 imeangukia kwa mfundi mmoja ambaye hapa imeangukia kwa DJ KHALED, amemshirikisha Justine Biber, pia amemshirikisha 21 Savage, nyimbo inaitwa Let It Go. Nyimbo hii kidogo inakuja viral sana tukiangalia na nyimbo ambayo DJ KHALED amefanya na Justine Biber kipindi kile, nyimbo moja ambayo ilikuwa ni trending sana kwa kutizamwa katika mitandao ambayo aliimba na DJ KHALED pia na Justine Biber ambayo inaitwa I'm the One. Kidogo hata hii nadhani inaweza kufikia level za I'm the One. Imeenda sasa hivi na total views 992,000, yani tayari inakaribia milioni. Nyimbo namba 7 imedondokea katika mikono ya DJ KHALED na Timberlake ambayo inaitwa Just Be ambayo ina total views kupitia mtandao wa YouTube 285,000. Lakini pia nyimbo ya 8 ni DJ KHALED, HER, Migos, alafu pia nyimbo inaitwa We Going Crazy ina total 660,000. Lakini pia nyimbo namba 9 kama sijakosea ni inaitwa I Did It ambayo ni DJ KHALED, Post Malone, Megan, pia Megan Thee Stallion, Lil Baby na The Baby ambao wameshirikishwa katika nyimbo hii, ina total views 674,000. Nyimbo ambayo inafuatia ni DJ KHALED, Brighton Killer, Lil Baby ambapo karudia kupiga ngoma naye huyu jamaa, alafu pia kamshirikisha
Road Leech ambayo nyimbo inaitwa Body in Motion ina total views 588,000. Lakini pia ngoma ya mwisho yupo DJ KHALED, Lick Laws, Ebogid with The Hobby, alafu pia kuna Big Sen, kuna Puff Daddy, nyimbo inaitwa This Year. Kidogo na amefanya vizuri, ina total views 349,000. Lakini katika nyimbo hizi, nyimbo ambazo tayari shaachiwa video ni nyimbo ambao wamemshirikisha Nas, amemshirikisha Jay-Z, Found Stroll, pia na Harmonies ambayo inatambulika kwa jina la Sorry Not Sorry, ambayo imetoka video yake kwa siku ya jana hiyo, na kupitia mtandao wa YouTube imefikisha total views milioni 4.2, yani milioni 4.2. Lakini pia nyimbo ambayo amemshirikisha Baju Brightons, Corporations, pia kamshirikisha Bounty Killer ambao nyimbo inaitwa Where Are You From, pia imeachiliwa video, ina lisali moja kufikia leo ama muda huu sasa hivi naachia video hii, lakini ina total views 112,000. Kidogo album yake imepokelewa vizuri sana ukizingatia ni wasanii ambao wanasikilizwa dunia nzima kwa ujumla. Naitwa Sabwa sana Jiliwa, hii ni Jiriwas TV. Kwa updates nyingine usisahau kusubscribe, kulike na kushare na marafiki ili tuweze kuwa nawe pamoja pale tunapokuwa tumepublish kitu katika channel yetu ya YouTube, unakuwa unapata taarifa. Oh yeah.